It's another morning, ukipenda ni asubuhi nyingine tena, ambapo tunapatana hapa Radio Jambo. Siku leo ikiwa ni siku ya Alhamisi ya Matazi, ukipenda Agosti tarehe 19 mwaka wa 2021. Kuna wakati wa mwezi wa Agosti ulikuwa umeanza kwenda mbio tena, naona ni kama imeanza kujikokota tena, lakini nafikiri kwamba michuzi imeanza kudidimia mfukoni, na huwa inafanyika hivyo ukiona michuzi imeanza kuisha, basi unaona mwezi ni kama inakawia sana. Lakini bwana mle akikurushia kitu kama juzi amenirushia kitu nikode imeanza kusogasoka tena. Lakini natumai kwamba umeamka vyema mahali popote ulipo kote nchini Kenya, tayari kusukuma gurudumu la taifa. Hata mimi na mwenzangu bwana mletu kuganga ni kama kawaida, kuweza kuburudisha na pia kufahamisha habari hapa na pale. Na hata kabla nimpatie bwana mle nafasi aweze kuamkua asubuhi ya leo, ninatangaza kwa ningependa kutangaza hapa na ni kutoka NTC. Maelfu ya maisha ya watu hupotea barabarani kila mwaka, huku wengi zaidi huachwa wakikabiliana ama wakikabiliwa na madhara makubwa ya ajali hizo. Baadhi ya ajali hizi zinahusishwa na tabia za binadamu, zikiwemo kuendesha kwa kasi sana, ama kuendesha mtu akiwa mlevi kupitia ama kupita gari lingine kwa njia iliyo hatari. Unajua ile overtaking ambapo una overtake bila kuangalia mbele, ama kuendesha bila kuwa makini, kukosa kutumia mikanda ya kiti yani seat belt pale, kutotumia mavazi ya kinga kama vile helmet, reflector jacket, miongoni mwa mingine pale. Ili kutatua changamoto zinazoshuhudiwa katika barabara zetu, tunatoa wito kwa kila mtumiaji ama watumiaji wa barabara waweze kuchukumika, kwani kila kitu kinaweza kikabadilika kwa sekunde moja tu. Kwa hivyo tafadhali, mahali popote ulipo, waendeshaji magari, pikipiki, chochote ama vyombo vyote vya usafiri pale, tafadhali tuhakikishe kwamba tumedumisha usalama barabarani. Usalama barabarani starts with you. Fika salama, na ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA na European Union. Okay, good morning mwenzangu bwana Ghostule, umeamkaje asubuhi leo? Kile nimeamka poa. Sauti yangu kidogo inanipatia wasiwasi kidogo. Nina kama kikohozi kikohozi. But I think I will survive up to 10 o'clock. Old age, old age. Mara kugoma. Mara sijui nini. Ndugu bwana, well, we still need you for the next 30 years. Yeah. But I know you have only 10. Sauti imeenda hapi sasa. Nimeweza kuishi mpaka miaka 91. Kwa hivyo wewe you have how many? Sasa ni 56. 6, 91, that should be 5, another 35 years. Ah, 35 utatoboa. Hata mimi niko fiti sana. Juzi nilipokuwa maeneo ya kule Ukunda, kuna jamaa niambia nikusalamie. Yusuf ambaye ni mwana Manchester, tulikuwa naye Diani. Alafu pia kuna Derito Paul mwana Arsenal, akaniambia pia nikusalamie hata kama umeanza vibaya. Hiyo ni maisha. Hata siko salama. It has been very cold this morning, by the way, kama natoka nyumbani. It was 16 degrees nikija asubuhi. Kwa hivyo tafadhali, make sure kwamba umevaa warm clothing. Hakikisha umevaa warm mahali popote ulipo pale. Alafu kumbuka shughuli ya Paybill pia tayari imeanza pale. Tutakuwa tunaendelea kupeana zawadi kama kawaida. Na leo ikiwa ni on Thursday. Leo ni on Thursday, kuna simu ambayo tunapeana mwendo saa moja. Kuna 108,000 Kenya shillings tunapeana mwendo saa mbili. Alafu kuna 250,000 Kenya shillings tunapeana mwendo saa tatu. Na kucheza mchezo kama kawaida ni rahisi sana. Unaweka shilingi 100 kwa Paybill number